Ndio mahanja malio karibisho nayo gavana wa Bomet Isaac Ruto kwenye dau la muungano wa upinzani NASA katika kikao kilichopigiwa debe sana kama cha kukitegua kitendawili kuhusu mstakabali wa NASA. Kinara wa chungwa Raila Odinga akitoa ishara kuwa lile fumbo la atakayepeperusha bendera ya NASA lingefumbuliwa leo. From this day, Kenyans will see NASA in its true and grand colors at the face of the Kenyan nation. Taharuki kitanda katika ukumbi wa Bomas, huku swala ibuka miongoni mwa wafuasi wa NASA likisalia, ni nani angetwikwa jukumu la nahodha wa timu? On the 27th of this year, this month, April, the year 2017, we have a date with you in Uhuru Park. Licha ya matarajio ya wengi, kitendawili cha mpeperusha bendera wa NASA kikasalia bila jibu. Kiwa tunataka waende nyumbani, tukumbushane vituo 45,000. Kila kituo kitamilikiwa na kamati yake. Swala hili limesalia kala moto na kuweka bayana migawanyiko miongoni mwa wafuasi wa Vinara wenza, huku kila mwamba ngoma kivutia kwake. Lakini siku 109 kabla ya kipenga cha uchaguzi mkuu kupulizwa, wananasa wanafahamu fika kuwa swala hili la mgombea urais haliepukiki. We now recreate a reinvigorated Pentagon, the Pentagon parties. Kilele cha kikao cha leo kikiwa ni kumkaribisha Gavana Ruto kwenye boma la NASA, chama cha mashinani kikijumuishwa kama mojawapo vya matanzu vya NASA na Ruto kama kinara mwenza kwenye NASA. Watano hao sasa wakijulikana kama the NASA Pentagon. NASA, NASA, NASA. Viongozi wa NASA wakishikilia msimamo wao wa kuwa na mfumo mbadala wa kuianisha matokeo ya kura ya urais na wasimamizi maalum katika vituo vyote 45,000 vya kupigia kura mwezi Agosti. Kadri kinyanganyiro cha mwezi Agosti kinavyozidi kujongea, kikao cha leo cha vinara wa NASA labda hakikukidhi mahitaji ya wengi wa wafuasi wao ambao walifika hapa kwa hamu na gamu kujua mbivu na mbichi kuhusiana na swala nyeti la atakayepeperusha bendera ya muungano kwenye kinyanganyiro cha urais mwezi Agosti. Hata hivyo, sasa wana miadi katika muda wa siku 7 kujua ni yapi atakayojiri, huku kitendawili hicho kikiteguliwa. Francis Gashuri, Citizen Nipashe, katika ukumbi wa Bomas, Nairobi.